أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kwamba mukawama wa Gaza umetoa pigo kubwa jingine kwa kuangamiza na kuwajeruhi askari wa Kizayuni wapatao 6, ambapo Israel inapokwenda Gaza huwalenga raia na kuua kina mama na watoto na kuvunja hospitali, lakini wa Palestina wao wanapambana na askari kutokana na kuzilinda sheria zinazohusiana na vita. Kadhalika kuna taarifa za misafara mikubwa kabisa ya magari na malori yaliyobeba silaha za Marekani kutoka katika nchi ya Syria na kuingizwa katika nchi jirani ya Iraq, zikitokea Syria na kupelekwa katika kambi ya Ainul Asad, kambi ambayo iko katika nchi ya Iraq na ni kambi ya Marekani ambayo iko umbali wa kilomita 100 takriban na 60 kutoka Baghdad, mji mkuu wa Iraq. Na vile vile kuna taarifa kutoka Iraq kwamba kiongozi wa Syria Al-Jawlani huenda akatiwa nguvuni endapo atakanyaga Baghdad. Hizi ndizo taarifa tulizonazo na zilizochapishwa leo na jana katika vyombo mbalimbali vya habari duniani. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti tukio kubwa la usalama katika ukanda wa Gaza na pigo jingine jipya kutoka kwa mukawama dhidi ya wanajeshi vamizi wa Israel. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti kutokea tukio hatari la kiusalama kwa jeshi la Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza, ambalo limelazimisha jeshi vamizi la Israel kutumia helikopta kuhamisha maiti na majeruhi katika mapambano baina yao na mukawama wa Palestina. Duru za utawala wa Kizayuni zimethibitisha habari na kusema wanajeshi wa Israeli wameuawa kwenye mashambulizi makali na mukawama dhidi ya wanajeshi wa Israeli katika kitongoji cha Al-Tufa mashariki mwa mji wa Gaza. Vyombo vya habari vya lugha ya Kiebrania vimefichua kwamba kwa uchache afisa mmoja wa Israeli ameangamizwa, takriban wengine 5 wamejeruhiwa vibaya wakati gari lao la kivita liliporipuliwa na wanamukawama mashariki mwa Gaza. Vyombo vya habari vya Kiisraeli vimeripoti pia kuwa helikopta za Israeli zimetumika kusafirisha wanajeshi waliojeruhiwa kutoka ukanda wa Gaza, baadhi yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Mkanda wa habari wa Hadashot wa utawala wa Kizayuni nao umeripoti kuwa mwanajeshi mmoja wa Israeli amejeruhiwa katika mapigano na makundi ya wanamukawama kwenye ukanda wa Gaza. Mwanajeshi huyo wa Israeli amejeruhiwa vibaya kiasi kwamba helikopta za Israeli zimelazimika kutumika kusafirisha majeruhi hao, akiwemo mwanajeshi huyo. Habari sahihi kuhusu operesheni hiyo na idadi hasa ya wanajeshi wa Israeli walioangamizwa na kujeruhiwa haijapatikana kutokana na utawala wa Kizayuni kuchuja habari mno, habari zinazohusiana na maafa inayoyapata kutoka Gaza. Inaaminika kuwa zaidi ya wanajeshi wameuliwa, lakini ni vigumu kupata taarifa kamili zinazohusiana na idadi kamili kutokana na Israeli inavyosita na kuficha mno wanajeshi wake wanaofariki katika uvamizi wao huko katika ukanda wa Gaza. Taarifa nyingine ni ile inasema kuwa mkuu wa umoja wa maulama wa mukawama duniani amesema kuwa kuikomboa na kuipigania Gaza ni jukumu la Waislamu wote duniani. Mkuu wa umoja wa kimataifa wa maulama wa mukawama amesema kuitetea na kuiunga mkono Gaza ni jukumu la wote, na akatoa wito wa mataifa ya Kiislamu na wanazuoni wa Kiislamu kuwasaidia ndugu zao wanaodhulumiwa huko Palestina katika ukanda wa Gaza, wakati huu ambapo utawala wa Kizayuni wa Israel unaendeleza jinai zake dhidi yao. Sheikh Mahir Hamud amesema mauaji ya kimbari hivi sasa katika ukanda wa Gaza ni swala zito na kubwa ambalo halijawahi kushuhudiwa mfano wake katika historia. Kwa hiyo tunayatolea wito mataifa ya Kiislamu duniani kufanya maandamano kuonyesha mshikamano na kutangaza misimamo yao katika kuwaunga mkono ndugu zao huko Gaza. Sheikh Hamud aidha amewataka makhatibu, wasomi na wanafikra watekeleze jukumu lao la kuwasaidia watu wa Gaza na kutoa mwito wa kuungwa mkono kusimama nao bega kwa bega katika mateso yao
na kuwataka watawala wa nchi za Kiislamu pia watimize wajibu wao kuhusiana na swala hilo. Mkuu wa Umoja wa Kimataifa wa Maulama wa Mukawama amesema mzingiro huo wa njaa na mauaji ya makusudi na ya kuendelea dhidi ya watu wa Gaza ni swala kubwa na muhimu ambalo umma unapaswa kusimama dhidi yake, na hakuna udhuru wowote utakaotolewa na mtu yeyote atakayekubalika, na kuna ulazima wa kutumia kila wenzo kwa ajili ya kuwatetea na kuwaunga mkono watu wa Gaza. Sheikh Hamud amesifu pia operesheni za kishujaa zinazotekelezwa na Mukawama katika kukabiliana na hujuma za kinyama za utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza, na kawapongeza mujahidin wa Palestina ambao wangali wana uwezo wa kuihami nchi yao licha ya hali mbaya na mazingira yote magumu yaliyoko katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza kuwa idadi ya Wafalastini waliouawa shahidi kutokana na vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni kwa miezi 18 hadi sasa imefikia watu 51,201 na wengine 116,869 wamejeruhiwa. Idadi zote mbili za majeruhi na mashahidi ni zile zilizoweza kuthibitishwa na vyombo vya afya vya Gaza, lakini ipo idadi ya watu chungu mzima ambao wamefukiwa katika vifusi, ukiachilia mbali idadi ya watu 11,000 ambao hawajulikani walipo baada ya kutangazwa kuwa majina yao yapo lakini wao wenyewe hawaonekani. Na hii ni kuondolea kwa mbali watu ambao wamekuwa wakitekwa nyara na kupelekwa Israel. Hali kadhalika, Mukawama wa Iraq umetangaza hii leo kwamba huenda kiongozi wa Hayati Tahrir Sham ya Syria akakamatwa atakapoingia Baghdad. Kiongozi wa kundi la Mukawama wa kupambana na ugaidi la Asaibu Ahli Haq ya nchini Iraq ameonya kwamba anayejiita rais wa Syria Abu Muhammad al-Jawlani anaweza kukamatwa atakapowasili Baghdad kutokana na kuwepo hati ya kukamatwa kwake. Qais al-Ghazali alitoa tahadhari hiyo katika ujumbe kwenye akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa X, huku akitaja ziara tajwa ya Jawlani huko Baghdad kama isiyofaa na yenye matatizo ya sheria, huku akisisitiza kuwa uhusiano thabiti kati ya Iraq na Syria ni muhimu na una maslahi kwa nchi hizo mbili. Ghazali amesema muda wa sasa wa kuwa mwenyeji wa kiongozi huyo wa wanamgambo Hayatu Tahrir Sham na Syria haufai. Kuwepo kwa rais wa sasa wa serikali ya Syria nchini Iraq mapema, kwani kunaweza kusababisha athari za kisheria ikiwa sheria itatekelezwa na akakamatwa na vikosi vya usalama kutokana na kuwepo na hati ya kukamatwa kwake. Mkuu wa Asaibu Ahli Haq ameandika, kwa mujibu wa kanuni ya mgawanyo wa madaraka, maamuzi ya mahakama ya Iraq lazima yafuatwe na kuheshimiwa na wote. Afisa huyo wa Iraki ameongeza. Onyo la Ghazali limekuja siku chache baada ya waziri mkuu wa Iraq Mohammed Shia al-Sudani kukutana na al-Jawlani aliyejitangaza kuwa rais wa Syria huko nchini Qatar mbele ya amiri wa Qatar Tamim bin Hamad al-Thani. Taarifa nyingine ni ile inayokuja hii leo siku ya Jumatatu Aprili 21, 2025 inayotangaza kuonekana kwa misafara ya askari malori yaliyosheheni silaha za kila namna za Marekani yakiingia katika kambi ya kijeshi ya Marekani iliyoko nchini Iraq ya Ain al-Asad yakitoka katika nchi jirani ya Syria. Jeshi la Marekani limeripoti kuwa misafara mingi ya malori iliyobeba wanajeshi, silaha na zana za kivita pamoja na suhula za kilojistiki kutoka ndani kabisa ya Syria hadi katika kambi kubwa ya anga ya Ain al-Asad katika jimbo la Anbar nchini Iraq ambayo ina wanajeshi na wakufunzi kutoka Marekani. Duru za kiusalama za Iraq zimezungumza kwa sharti la kutotajwa jina, zimeliambia shirika la habari la Al-Maaluma la lugha la Kiarabu la Iraq kwamba misafara hiyo iliingia katika ardhi ya Iraq siku ya Jumamosi Aprili 19, 2025 na kuelekea kwenye kambi ya anga ya Ain al-Asad iliyoko takriban kilomita 160 magharibi mwa mji mkuu wa Iraq Baghdad. Chanzo hicho hakikutoa maelezo zaidi kuhusu sababu za kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Syria na kupelekwa katika kambi ya Ain al-Asad. Duru hizo za kiusalama zimebainisha kuwa misafara ya kijeshi ya Marekani
inajumuisha magari ya kivita, vifaa vya kilogistic, wanajeshi, silaha ndogo ndogo na nyepesi, pamoja na silaha nzito za kivita. Chanzo hicho kimesisitiza kuwa ndege za kijeshi za Marekani zilipaa juu na kulinda msafara hiyo ya kijeshi inapoingia Iraq. Kadhalika, hatua ya usalama ambazo hazijawahi kushuhudiwa ziliwekwa kwenye barabara kuu na nyinginezo zinazoelekea katika kambi hiyo ya Ainul Asad. Maafisa wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, walithibitisha siku ya Ijumaa kwamba jeshi la Marekani lilikuwa linapunguza idadi ya wanajeshi ambao walitumwa nchini Syria kwa karibu 50% katika muda wa wiki na miezi michache ijayo. Pentagon haikueleza katika taarifa yake ni wanajeshi wangapi wataondolewa, lakini gazeti la New York Times liliripoti siku ya Alhamisi kwamba idadi hiyo ni 600. Marekani ina zaidi ya askari 2000 nchini Syria, wengi wao wako maeneo ya kaskazini mashariki yenye utajiri mwingi wa mafuta. Kuanzia miaka ya 2011 vilipoanza vita nchini Iraq, Marekani imekuwa na vituo vya kijeshi na wanajeshi katika nchi ya Syria na imekalia maeneo ambayo yana visima vya mafuta, na huku malori ya Marekani yakionekana kupishana njiani huku yakiwa yamebeba mafuta yanayoporwa kutoka Syria na kupelekwa Iraq kisha kuingizwa katika meli na kupelekwa Marekani. Hii ndio shughuli kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na majeshi ya Marekani huko Syria, ambapo matani kwa matani yasiyofahamika kiwango chake yamechukuliwa na Marekani bila uhalali wowote na kupelekwa katika nchi yao, huku wakiwa wameikalia ardhi ya Syria bila kibali cha wananchi wenyewe. Itakumbukwa kuwa vita vyote vinavyoendelea katika Mashariki ya Kati, kuanzia Lebanon na Syria pamoja na Falastini kwa ujumla wake, vimekuwa vikiendeshwa kwa gharama na silaha kutoka Marekani na kwa maslaha ya Marekani. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida ajalie kupatikane njia itakayosahilisha kumalizika hali ya kutisha na hali ya vita katika Falastini, ili watu wa eneo hilo na wao waweze kuonja amani na usalama katika nchi yao, waishi kwa furaha na waweze kuamua mambo yao wenyewe kama taifa, kama ilivyo kwa mataifa yote mengine. Hakuna njia tuliweza kuifanya sisi katika hali hii, bali ni kumwelekea Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mwenye uwezo juu ya kila jambo, na yeye ndio ana uwezo wa kuweza kuwanusuru wa Falastini ambao wanauliwa kwa maelfu kila siku na kwa makusudi, huku Marekani inajifanya kuwa ndio mtetezi wa haki na demokrasia kote duniani, ikisimamia mauaji hayo na kutoa kila uwezo wa utekelezaji wa mauaji hayo, na huku ikijifanya kuwa ndio mtetezi wa amani duniani. Bila shaka Mwenyezi Mungu atamaliza jambo hilo kwa kumuomba kwetu, na vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu awape subira na awape nusra itokayo kwake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.